Ibara ya 5 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii kiujumla yake inazungumzia haki ya kupiga kura. Yaani kiujumla inazungumzia haki ya kupiga kura. Sio amani ya kupiga kura, ni haki ya kupiga kura. Twende moja kwa moja katika ibara ndogo ya kwanza ambayo inasema katika hii ibara ya 5. Ibara ya kwanza inasema kila raia wa Tanzania aliyetimiza umri wa miaka 18 anayo haki ya kupiga kura katika uchaguzi unaofanywa Tanzania na wananchi. Na haki hii itatumiwa kwa kufuata masharti ya ibara ndogo ya pili na masharti mengineyo ya katiba hii na sheria inayotumika nchini Tanzania kuhusu mambo ya uchaguzi. Kwa hiyo cha kwanza katika ibara hii ndogo ya kwanza inakwambia kabisa kama wewe raia mwananchi wa Tanzania umetimiza miaka 18, ina maana una haki ya kupiga kura. Ni haki yako ya kupiga kura. Nini maana ya haki? Nimeshaelezea katika vipindi vyangu vilivyopita. Kwa hiyo sasa inakwambia kwa ni haki yako kupiga kura kama una umri wa miaka 18, ina maana miaka 18 na kuendelea. Mwenye chini ya miaka 18 hana haki hiyo ya kupiga kura. Na pia hii ibara ndogo ya kwanza inakwambia haki ya kupiga kura katika uchaguzi unaofanywa Tanzania na wananchi. Uchaguzi wote ambao unafanywa Tanzania na wananchi, ina maana una haki ya kupiga kura. Kwa hiyo katiba ni ibara ndogo ya kwanza katika ibara ya 5 inakupa haki ya kupiga kura. Na pili, endelea katiba hii au ibara hii ndogo ya kwanza katika ibara ya 5 inakwambia hii haki itatumiwa kwa kufuata masharti ya ibara ndogo ya pili. Tena katika ibara ndogo ya pili kwa tumalizie ilivyomalizia na masharti mengineyo ambayo yapo katika katiba hii. Ina maana sasa masharti yako kwenye ibara ndogo ya pili na pia na masharti mengineyo ambayo yapo katika katiba hii. Katiba hii ukiachana na ibara ya pili, ibara ndogo ya pili imetoa masharti mengineyo na pia sio hivyo tu, na sheria ambazo zinatumika kwenye masuala ya uchaguzi. Ina maana sasa na pia katika sheria ambazo zinatumika kwenye masuala ya uchaguzi zitasimamia pia haki yako wewe ya kupiga kura. Tuna katika ibara ndogo ya pili ambayo imetuelekeza kule ibara ndogo ya kwanza kwamba masharti ambayo yapo katika ibara ndogo ya pili. Ibara ndogo ya pili ni hii. Inasema bunge laweza kutunga sheria na kuweka masharti yanayoweza kuzuia raia asitumie haki yake ya kupiga kura kutokana na yoyote kati ya sababu zifuatazo. Kutokana na yoyote kati ya sababu zifuatazo. Ibara ndogo ya pili inasema, narudia, sio mimi, ni sheria. Inasema kwamba bunge laweza kutunga sheria na kuweka masharti yanayoweza kuzuia raia asitumie haki ya kupiga kura kutokana na yoyote kati ya sababu zifuatazo. Sijui unanipata hapo vizuri. Nimerudia mara mbili kusisitiza kwamba bunge limepewa mamlaka ya kutunga sheria ambazo zinahusu masuala ya uchaguzi pia katika ibara hii ndogo ya pili na kuweka masharti pia ambayo yanamzuia huyu mwananchi asitumie haki yake ya kupiga kura. Lakini katika kuweka masharti hayo lazima yatokane na sababu zifuatazo, ndio katiba inazungumzia. Yaani uwezi ukatunga wewe sheria ya kumzuia mtu asipige kura bila kuwepo kati ya sababu zifuatazo. Yaani ina maana bunge watatunga sheria ya kumkataza mtu asipige kura, lakini hizo sababu za kumkataza mtu asipige kura zisiende nje ya hizi sababu zifuatazo. Moja, ambayo ni kipengele A, inasema kwamba kuwa na uraia wa nchi nyingine. Ina maana wewe ukiwa raia wa nchi nyingine huwezi kupiga kura. Ina maana labda tuseme wewe ni raia wa Uganda alafu unataka kupiga kura Tanzania kwenye uchaguzi wa Tanzania. Haiwezekani. Wewe ni raia wa Tanzania, baada ya muda kadhaa ukabadilisha uraia wako. Ina maana baada ya kubadilisha uraia wako maana umekana nchi yako ya Tanzania, ina maana hautoruhusiwa kupiga kura. Kwa ina maana sasa kama sio Mtanzania haki ya kupiga kura umeipoteza. Hiyo ni paragraph A ya ibara ndogo ya pili. Paragraph B au B inasema kuwa na ugonjwa wa akili timamu. Kuwa na ugonjwa wa akili timamu. Unaweza kujiuliza, kwa nini sababu iko hapo? Tunasema kupiga kura lazima uchague. Maana unafanya uchaguzi. Sasa uwezo kufanya uchaguzi ukiwa hauna akili timamu. Maana utoelewa unachokifanya. Ina maana you are not competent kufanya uchaguzi au kumchagua mtu. Ina maana mambo yanayoendelea huyajui, hata uchaguzi wenyewe uelewi, hata huyo mtu wenyewe unaenda kumpigia kura umuelewi, kwa sababu wewe mwenyewe hujielewi. Ina maana sasa kujielewa huku sio kule kwingine, ni kujielewa kutokuwa na akili timamu. Aidha chizi, kichaa, hapo kuna kichaa, kuna vichaa tofauti, na pia kuna machizi tofauti. Pia kuna hawa wenye ugonjwa wa akili. Wote wanahusika hapa. Sasa katika ugonjwa wa akili kuna yule ambaye ni ugonjwa wa akili wa kudumu na kuna huyu ambaye ugonjwa wa akili unakuja inawezekana labda mara moja kwa mwezi au mara moja unakuja. Kama ifuatilia tamthilia ya Kombolela tunamuona Siwa. Yule tunasema ana ugonjwa wa akili lakini sio akili
zile za kudumu. Ina maana kuna muda anakuwa vizuri, kuna muda anakuwa sio vizuri. Sasa katika haki ya kupiga kura pia yule tunamwangalia kwa makini na kwa usahihi kabisa, kwamba yule muda ambaye anapiga kura ina maana alikuwa anaelewa anachokifanya, au anaochagua anaelewa anachokifanya. Kama alikuwa anaelewa anachokifanya, tunamzuia kupiga kura au anakatazwa kupiga kura. Kwa hiyo ni moja, au hizo ni moja ya magonjwa ya akili, moja ya mfano wa magonjwa ya akili. Sasa hapa unaweza kusema mbona hajazungumzia afya ya akili? Hii ni afya ya akili. Haya matatizo kila mtu asilimia kubwa wanayo. Haya afya ya akili yanakuja kutokana na mazingira. Hii afya ya akili ni inatokana mara nyingi na masuala ya stress, ambayo hii haiumizi kichwa sana, na sio tatizo ambalo tunaweza kukaita kwenye masuala ya ugonjwa wa akili. Hapana, ni afya ya akili. Paragraph C au paragraph C ambayo inasema kutiwa hatiani kwa makosa fulani ya jinai. Ina maana sasa katiba inakwambia kuna makosa fulani ya jinai. Hayo makosa ya jinai fulani ni yapi ambayo yanakufanya wewe kuzuia kuto kupiga kura? Katiba haijasema hayo makosa, lakini kuna sheria ambayo imesema hayo makosa. Inaweza kuambia mfano, ukileta fujo pale wakati wa uchaguzi, unaweza kukatazwa au kuzuia usipige uchaguzi. Na hizo fujo tunaangalia, ukileta vurugu wakati wa uchaguzi, unaweza ukazuiliwa usitumie haki yako ya kupiga kura. Hiyo pia ni moja ya makosa ambayo yanaweza kufanya usipige kura, lakini katiba haijataja. Kwa hiyo ungana na mimi moja kwa moja, tutaelezea ile sheria mahususi ambayo bunge limepewa mamlaka na katiba hii kutunga sheria. Ina maana hiyo sheria ipo ambayo imewezesha makosa ambayo inaweza kufanya wewe usipige kura, lakini hayo makosa katiba imesema lazima utiwe hatiani, lazima utiwe hatiani kwa hayo makosa. Usipotiwa hatiani, ina maana yake sasa hiyo haki ya kupiga kura haiwezi kuzuiwa kutoka kwako. Sawa, umeleta fujo, vurugu katika sehemu ya kupigia kura, au unaleta fujo katika uchaguzi huu wa kupiga kura, wanakukamata, wanakushtaki. Sasa ukishtakiwa lazima utiwe hatiani. Usipotiwa hatiani, ina maana haki yako bado haijapotea. Una mamlaka au una haki pia ya kudai hiyo haki yako ya kupiga kura. D au dada, kipengele cha mwisho au paragrafu ya mwisho katika ibara hii ndogo ya pili, ambayo inasema kukosa au kushindwa kuthibitisha au kutoa kitambulisho cha umri, uraia au uandikishwaji kama mpiga kura. Mbalimbali na sababu hizo, hakuna sababu nyingine yoyote inaweza kumzuia raia asitumie haki yake ya kupiga kura. Umenipata hapo vizuri? Inasema hivi, hii kipengele cha mwisho au hii sentensi ya mwisho inasema hivi, mbali na sababu hizo, hakuna sababu nyingine yoyote inayoweza kumzuia raia asitumie haki ya kupiga kura. Tumalizie kipengele D kidogo ili uelewe vizuri. Inasema kwamba kukosa, kushindwa kuthibitisha. Kwa hiyo ukikosa kitambulisho cha umri, inawezekana kitambulisho cha uraia au iko cheti cha kuzaliwa, ukikosa kuthibitisha pale kwenye sehemu ya kupiga kura, au ile kadi ya mpiga kura, sasa pia kuna namba, unaweza kutumia ile namba. Ukikosa uthibitisho kama huo kwa kuthibitisha pale katika sehemu ya kupiga kura, ina maana unaweza kuzuiliwa hiyo haki hiyo ya kupiga kura. Ndio maana tunaona hiyo uchaguzi wa hivi karibuni, unaambiwa kama una leseni ya udereva, una kitambulisho cha taifa, unaruhusiwa kuja nacho. Kama umepoteza kadi yako ya mpiga kura au hauna kadi ya mpiga kura, unaruhusiwa kuja nacho na unaruhusiwa kupiga kura. Ina maana hii yote inathibitisha au inatekeleza haki yako ya kupiga kura. Sasa kipengele kile ambacho ni muhimu na mahususi katika ibara hii ya pili inasema kwamba hizo sababu tulizotaja, hizo 4 ambazo tumetaja, ambayo ya kwanza tumesema ni kuwa na uraia wa nchi nyingine, ina maana utanyimwa hiyo haki ya kupiga kura. Kuwa na ugonjwa wa akili, ina maana utanyimwa hiyo haki ya kupiga kura. Kutiwa hatiani katika makosa fulani ya jinai, ina maana utanyimwa hiyo haki ya kupiga kura. Pia kukosa au kushindwa kuthibitisha au kutoa kitambulisho cha umri, uraia na uandikishwaji kama mpiga kura, ina maana kushindwa kutoa hivyo vitu hapo, hiyo haki ya kupiga kura hautoweza kuwa nayo. Na ikamalizia na kusema katika ibara hii ndogo ya pili, hii imetoa angalizo na kila taasisi, ina maana na bunge ambayo imepewa mamlaka ya kutunga sheria za uchaguzi inapaswa kufuatwa. Inasema kwamba mbali na sababu hizo, yani zile sababu hizo 4 tulizozitaja, hakuna sababu nyingine yoyote inaweza kumzuia raia asitumie haki ya kupiga kura. Ina maana hakuna sababu nyingine zaidi ya zile 4. Hata bunge litakalokuwa linatunga sheria kuhusiana na masuala ya uchaguzi ya kumzuia mtu kutopiga kura, haitakiwi kwenda kinyume na hizi sababu 4. Kwa mfano sasa, unaweza kujiuliza, hivi kwa nini wale diasporas hawakufanikiwa kupiga kura? Unaweza kujiuliza, na ni Watanzania, ni kwa nini hawakufanikiwa kupiga kura? Japo yule mkurugenzi mkuu wa uchaguzi alisema kwamba diaspora kwa uchaguzi uliopita hawaruhusiwi
kupiga kura. Unafikiri hiyo sababu walitolea wapi? Wakati hapa kwenye hizi sababu nne, hiyo sababu haipo. Hata ukiangalia kwa jicho la mbali hakuna inayoingia hiyo sababu, kwa sababu diasporas ni Watanzania ambao wanaishi nchi za nje, ni Watanzania ambao wanaishi nchi za nje, hawajakana uraia wao. Kwa tunaona kabisa kwamba diasporas wamenyimwa au walinyimwa haki yao ya kupiga kura. Kwa hiyo wanaruhusiwa kudai haki yao kwa sababu katiba imezungumza hapa, na hapa hakuna sababu yoyote ambayo inaweza kufanya ikazuia diaspora wasipige kura. Ilipaswa tume ya uchaguzi itoe taratibu ili hawa wa diaspora waweze kupiga kura. Kwa sio mimi, ni katiba imesema hivyo. Usinukuu vibaya, sio mimi, ni katiba imesema hivyo. Ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni katiba ya mwaka 1977. Katiba mimi naiheshimu, kwa lazima niheshimu vilivyosema. Ina maana usipoheshimu vilivyosema, ina maana umeenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano, ambayo hiyo katiba ndio imekupa wewe